Harmonize, mimi sio mnafiki. Harmonize ni mshikaji kama mshikaji wengine, sio ule wa karibu uva kutana mambo poa mzima shwari. Kwa hiyo niliheshimu kwa sababu nilipenda aliniletea nini cha mwaliko wa kadi, nikaamua kwa sababu mimi sitakuepo wewe shughuli, ngoja tu nionyeshe kwamba nimepokea kadi na heshima. Na mimi bila mimi kupost ile video, nyi msingejua chochote kinachoendelea, maana ilikuwa shughuli kama vile msiba. Ilikuwa shughuli kama msiba au mwalila, kwamba hakuna mtu anayefahamu. Changamfu wewe shughuli, umeona mshangamsho kachangamka nani? Niambie wewe shughuli, vwenda mwana nani kachangamsha shughuli? Ukiachana na yule mwingine kama vile mwanamke malaika au nabii mwenjako, nani kachangamsha shughuli? Kuna watu tukiingia sehemu tuna nyota zetu za kuamsha shughuli. Tunaona 77 hapa mambo bila kumbuka end. Nyota, wengine wana nyota za makaburi kuliliwa tu. Kwa ya mchezo nini wewe? Ila Mwinjako alionekana kuguswa na ile jambo. Mbona ni mnafiki mkubwa? Anaguswa na lipaisani alonunua iPhone na Harmonize. Kanunuliwa? iPhone na Harmonize. Macho mangapi? Alikuwa na uwezo kununua. iPhone 13 hiyo? Alikuwa na uwezo kununua. Mwijaku sikimwona kama togo la mkoleni tu. Kila kiingia kwenye kikombe anachota kwenye pipa. Mwijaku anajambo gani la maana? Hana. Mwijaku haya kama yeye kweli anampenda Harmonize, mbona akadu upande wa pili kule, mnafiki mkubwa. Sema mwenyewe naye la sabasi, angekuwa kidogo hata fonge elewa. Wamesema ameenda kule kwa ajili ya hela mkewe. Chochote mnafiki Mwijaku, Mwijaku anajipendeza kwa sababu shida zake na shule kusema nazo. Mwijaku mzandiki. Mlogai na siki. Na ndio maana Mungu kwa wewe muone kaka hapa kama vile ng'ombe kisukuma hapa. Subiri kwanza. Tukimchukua Mwijaku na Msiba wana utofauti hapo kati? Mimi sizungumzia watu ambao mimi watu ambao wanaga formula. Julikana kwamba wewe sio wa huyu, sio wa huyu. Moja kwa moja. Yaani maisha kwa hivyo usihangaike. Kama changudoa kaona bwana kabisa na IST.